Eh? Yo guys, welcome to ETD. Eh, kama kawaida ni aje majama. Jina ka kawaida, Elvis hapo. Dida. Ndo hii, mambo tumekuja kureview marochepe tu. Easy. The most affordable liquor in Kenya. Tuko hiyo series na tunapiga leo. Eh, yes, buda hata unatoa ukisema ni nini? Makinika si tuzieke zote nje. Hii ujaambia watu ni nini? KC. Bwana KC? Bwana KC. Bwana Kenya King 40%. Blue Moon. 40%. The legendary Mikiki. Tutakufa. Blue eyes, blue. Tutakufa. Aha, ingine hapa kibao. Pombe ya raia konyagi. Bwana konyagi is being poured in. Aha, wacha tuanze tu hii. Tujue gani ni gani. Mnaweza kuwa mnasema hizi pombe ni mbaya, lakini kumbe Jameson ndo mbaya. Lakini hizi pombe tunakunywanga. Do not alafu, try this at home. Wasema zee mta tu excuse, ulitafuta pombe inaitwa legend na jua ni ya wazitoka nyinyi lakini hatukuigea. Yeah, ma legend. So, excuse us for that option tumewekea. Kuna kina Napoleon Gold hapo hivyo na Mikiki. Mikins. Mikiki. So siju tanzaje. Tuende na Mikins. Tuende kaende. Wewe. So itakoga hivi majama. Tutakuwa tunafungua lika. Tuko na tot glass hapa standard measure. Tunaeka kwa tot glass, alafu tunatransfer kwa cup, tot mbili, tukienda ingine, tukisikia inaenda aje veje kienda. Jana wangu hata kujiridhim, last video si mnajua kile alifanya, kutapika tu. Alafu, asa niwa promise, leo it happen. Last time nilimua ora ndiyo, lakini leo, I doubt it's happening. Kaida yako, kwanza, nilimuona tumepata one dislike. Don't get all to pick a dislike, but iko sawa. Aya, bwana Mikins, tunapima na hii tot glass, ndio? Yeah. So guys, kile tunadu, tuna review one by one, tukicheki ni aje, alafu badai, tunazimix zote. Ni mawano, lakini tafanya nini? Juenyu tu. Yeah, Buddha. Sijui. Shit. Mhm. Buda last time with Mikins ngini mimi mwanzo hata siwezi kumbuka. Eh, mazee Mikins si day ilikuwa gazi 2014. Nime come na handkerchief guys in case in nose bleed. Unaweza kwa ni tiambo. Ehe, toti ni mbili sijuka. Totiko ni mbili. Tuadizie. So tuadizie. Sijuku kwa nini unaogopa? Mwono kupa kaa ile siku. So ya kupa hizi vitu. Leo kuli pesa. Au kijana tano solid. Hei pombe ni ya bafo. Cheki. Siweke kando. Isi kitu wa kukunywa. Isi fiti. Iyo. Ponyagi. Wewe. What is? Nani anaogopa dogio? Buda, mea kuambia hii staff. Hey, alafu, muluoka, man. Hey, cheki jote yo sticker kwenye hiko. Ona, look, kwa yo sticker hiko. Ndo rajua. Guys. Uruna pali yo sticker hiko. Yeah. Tukipoteza macho, mtusaidie tafadhali. Mi siezi poteza macho forever. Konyagi, legend. Wasi wanasemanga konyagi ni mbaya, sijui nini. Sijui wanamanisha gani. Ati sijui nini. Konyagi. Wacha tisikie leo. Wasi wanatumia kutengeneza cocktails na konyagi. Sijui kama najua. Tho si kunywangi, si ongelele nika na kunywanga. Konyagi. Buda, I think ina Napoleon Gold tuyeke mwisho. Hey, Buda unaogopa naps. Azi, juni, sunajiki ni kibrandi boss. Shit. Aya. Abu tuonje ye. Konyagi. Ala, hii hata ukinipea straw.
na kunywa nayo. Neat. Sio mbaya. Neat. Na sijui kwa nini konyagi mnada ingini mbaya hivyo. Very neat. Eh, nikipata na dema na kunywa konyagi. Wacha kunywa lakini atusikizani na yeye. Iko sawa. Wewe. And then Kibao, hey, do the honors once. Bwana Kibao is being podded. Shit, kuna instaff nikikumbuka ili ni Blake Shanga siku flani pale tao. Tao wapi? Acha mchezo huko juu ni mimi. Ile choche. Ile choche. Ah, si Jay Blake huko. Blake tu huko. Area mtaani. Sabina Joy. Sabina Joy. Huko ni wapi? Huko hata sijui ni nini. Buda, ish, Buda, mi vombe. So, Bwana Kibao is being podded. Mawano. So far, so good. Hey, lakini si, tumeanza na Meekins. Me destroy liver yetu kidogo. Hey, mbaka nata. Hey, zikoli zimeruna, nataka kufunika. Hey, Buda, nafunika. Kusha leo. Sija leo. Zime heat, lakini kutu saa. Tuende, Piga uniambia vile iko. Buda na wako panga hii pombe sijui kwa nini. Kibao iko sawa. I think it's good liquor. Mimi nitakataka. I think it's good liquor. Buda inashuka. Inashuka na lada nini? Buda hii kibao haiwezi. Ni noma. Ama ni chambue. Eh, fungua tu. Mimi naweza sema zimenirarukia. So ikei na sweat hadi sijui ni mgongo. Over the years ikei nimekuwa nikiona gatu kwa shelf. Every time naenda kwa store naionaga, but I never get to buy it ama ever tested it. Sijaipata beshte yangu anakunywa hii kitu kugawana ama nini, but leo nadai kuisikizia. My honest review ina come in a few. Ati, hey, hiyo tena funguliwaje baba? Eh, hey, na make a professional kani mtumbe ya maana. Hey, nimesue sini. Iko sawa mzee hili. Kenya ki. Eh. Iko sawa. Buda tukunywa ngizi vitu. Wewe hata unajua. Sawa, si leo tuisikizie. Alafu Dida anakuanga ni ka love doctor mzee. Sijui kama huyu jamaa hey, love doctor tena. Ndio kwa Dr. Ringding. Not a qualified physician. I see. Eh, Buda tuko, Buda tu sample. Ah, si, nini. Tuna sample, tuna review. Siko single lagi. Tuendele. Unawachapa. Kwa single shot up. Ndugu yangu ala tu rap. It's fine though. Tuende. Anaji redeem. Ipige. Hey, sample kwanza unishu. Nime sample take that wapa hivi. Kenya ki. Kifalu me, kitu kidoko. Simba lakini. Watu wa Kenya King, hakuna jamdu extra, sijui mnaisil, sijui ni kama mnafunga pampas, hakuna haja. So, mpige tu kwa kawaida, juu si worth it hivyo sana, lakini, my honest opinions, hivyo tu. Sio mbaya lakini. Okay, Kenya King iko na taste different by the eye test kama hizi zingine. Samoni umesikia taste kaya konyagi kiasi toko mbali. Kile naweza sema tu ni sioni. Kuna flavor iko kwa ite hii iko hivyo. Kuna flavor. Eh, nimesikia hiyo flavor. But unajua ngao ule msee ule flavor. Watu wanaenda mpaka wanalewa. Wanachanganyikiwa. Hata hii tu ni kunywa konyagi. Eh, by the way, sijui kwa ni watu wanaongelea hivyo konyagi. Konyagi mwafanya nini?
Wewe konyagi make kudu ya kitumba? Konyagi. Eh. Hey. Okay, ikuagi favorite yangu lakini ni I guess by the name Gina. Eh, hey, oh, ni yo Gina by yeah. the actual name, si ndio? Yeah. So but it's very nice. Na, packaging yao ina kan kama ni yellow ni moto bro. Ni oh, unaonyeshanga portable spirit. Sio na portable spirit anyway, ni konyagi. Wewe situmalize hii kitu before I tap out. Situ. Acheki loser always. No. Anataka kutapika hadi. Nani amuaore? Wewe bana una na mauranga kila kitu. Wewe cheki. Hapo hivi tu hold a few moments later, umseta mtroll hadi kijani, umtafute, tuone exactly what is going to be right after this. So, eh, yeah, tushikona footage. Mimi naweza sema tu subscribe. Shika yango sasa. Subscribe to our channel. Eh, mimi nakoroga. Hizi ni ngapi? Tuna tutawa release ya good content. Na tukifika pale hujafika huko sasa. You want drugs or alcohol? No sir. You take drugs or alcohol? What is drugs? Ba eh. Ah, kichwa. Oh, mnuoka. Kichwa ni situation nyingine tuongelee kitu kingine buda. Cheki, tuko niko na vitu lakini eh buda lakini kama hujaongezea ziko mbili. Zikombi. Eso ni mashida, yani sasa hivi mashida zimeanza. Lakini mimi naweza taka tuchapiane kitu. Hey Dida, sikia kutap out niko na number ambulance, speed dial. Yeah. Eh, yani kuna mtu amejulikana kutap out always. Ni vile atujeclear do na yani Luke. This time is all about reviews, Luke, eh? You see, eh? It's all about reviews. Inge, unapiga, unajua umse amesema ati anaweza maliza team zinge nyingi. Umesema 30 minutes ama 10 minutes? 10 minutes. Nani amesema 30? Wewe kwenda huko. 10 minutes bro, amnielewi. Oh kijana. Kyo misambavu. Dislike your video. Wewe kwenda huko. Buda zimshika. Yes, imagine. Unaweza semaje bwana? Uta bwana Michael Jackson. I think bwana Moonwalker is just in the other league. Hizi zingine. Yama Rocha pezi zingine. What do you mean? It's all actually, eh? White Pearl, no the White Pearl na making so far ndio the worst I've ever tasted. Cheki watu wanatengeneza hizi vitu bana. At least ekini hata lemon mali mweki hata Royco hizi vitu bana mchaze tu nazo bana mwezi ma 40% tu eh hii ni 70% proof Buddha eh kwa hapo Buddha ah Buddha hii ni fucked up man eh na bado watu ja mix wote shit Buddha tuna mix. Sijuka huko. Tuna muone hiyo hapa. Ina mix hiyo hii. Inapigwa zote. Nipatie baba. Detoxic structure pale. Intoxication. Indo ile indo ina jita ile intoxication ready mama. Ndio hiyo sasa. Rubo. Tuone. Moscato. Mazee ite hii jo ndo itaribu vitu vingine. Tunje ni kivodo. Kama tungechukua chrome. Cheki Chrome by the way, niliona ime advertise na Sauti Sol, hiyo si Rochepe. Wacha Sauti Sol. Ah, si Rochepe ni Rochepe, hata ivalishwe nini. Hata ivalishwe bike. Ah, Rochepe ni Rochepe. Hata ivalishwe bike ni Rochepe. Iko sawa. Na sweat mgongo lakini sidhani. Guys, niambieni ni kiswet mgongo inamaanisha nini? Na dedi nini? Nimalizie, nipige. Piga ulete. Ukipoteza macho uniambie. Piga ulete ama nipige. Piga upoteze macho alafu nisho. Sa hii sini ya mwisho tunaweza toast upige tu nini juu ya mwisho. Aha, sasa kwa kachini ukitoast. Oh, iko sawa baba. Unasikiaje? Sikuwa mtu brandy lakini site imbaya. Ni venye tu si smooth. But si timba. Handkerchief. Unaweza nose bleed. Unajua vitu kama hizi? Unaweza nose bleed.
Wewe? Ni takataka. Takataka.